Karibu Tabora, karibu Toronto. Nikwambie tu ukweli, mazingira ni ya kishirikina, kwa sababu kama mimi nimefunga na mhudumu wangu amefunga fensi na mimi huwa nakuja kukagua kila siku jioni, wewe uliingiaje humu ndani? Ndio maana nasema hivi, nisikize basi nikusaidie mzee wangu. Sawa, mimi ni kiongozi wa dini, ni askofu wa kanisa hili. Nataka kusaidia. Kama kweli ulikuja kwa lengo la mambo ya kishirikina na tunguli kama nilivyosema kwamba ulikuwa unaenda Inala kwa ajili ya kutibiwa na nini, nimekuhoji kwa muda mrefu mapema hata kabla hawa ndugu hawajafika. Mimi naomba tu kwamba uache. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mzee mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kiusalama na kiutu, mapema alfajiri ya leo Februari 21, 2026 amekutwa kirandaranda ndani ya nyumba ya kulala wageni nyumbani kwa Askofu Elias Mbagata wa kanisa la Injili Afrika lenye makao yake makuu kata Malolo, mtaa wa Miemba, manispaa ya Tabora, nyumba namba 124 maarufu kama Uzunguni kwa Mbagata, ili hali eneo hilo likiwa na ulinzi wa kutosha na uzio wa waya pamoja na kufungwa geti na kufuli kila siku. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa mara baada ya waandishi wa habari kufika eneo la tukio na kutaka kujua kulikoni. Akaniambia, wewe unatafuta kajia kutoka, hutatoka wewe mpaka wenyeji wa hapa uwapate. Ukiwapata hao wenyeji wa hapo, wao ndio wakuruhusu utoke, hautatoka huko. Uliingia wapi? Hilo swali naulizwa sasa. Mimi sijaingia bado, mpaka hapo nakuwa bado sijaingia. Niko nje huku, nimo ndani ya shamba, natafuta sasa kutoka. Sasa unataka kujua wewe, unalazimisha maswali ya kulazimisha unavyotaka wewe. Angalia, kukaa pale, hapa ni kwangu. Yaani humu ndani humu, mote humu ni kwangu. Ni kwangu ni kwa sababu hili shamba limo, ndio maana nilisumbuka mimi. Kwanza njoo nimuone fence. Kwa ndio umeanza? Sasa pabaya. Umeanzia pabaya yangu. Ni kweli nimeanzia pabaya. Umeona nani miwa hii? Umeona miwa hii? Shuhuda wa tukio hili Happy Malembeka ambaye ni mhudumu katika kanisa hili pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Miemba George Masele wanaeleza kile walichokiona kwa macho ya nyama kwa mzee huyu. Nimeamka saa 1:30 ili nije nizime taa na kufunga geti kama kawaida. Cha ajabu na cha kushangaza, nikamkuta mzee huyu yuko kule kwenye fensi. Nikamuuliza, umeingiaje baba yangu? Akaniambia anatoka nini na ameingia saa 11, kakosa sehemu ya kutokea. Nikamwambia naomba ukae hapo uwe na amani, utatoka. Ndipo nikaenda kumuita bishop, akaendelea na maswali ya kumuuliza kwamba umeingiaje, akawa hana majibu sahihi. Ndipo tukaamua kuwaita nyinyi waandishi wa habari. Hizi taarifa za kuhusiana na huyu mzee, Askofu Mbagata alinipigia simu na kweli nimefika eneo hili na tukamkuta kweli huyu mzee. Baada ya kumhoji, anasema kwamba alitoka Lolwansimba, lakini sasa cha kushangaza humu ndani eneo lote hili lina fence. Unaona, sasa kulingana na umri wake, je, tukijiuliza kiakili tu za haraka aliweza kupita vipi? Kwa hiyo ndio imetupa wasiwasi mpaka tumeanza kuitana hapa ili kwamba kupata ushahidi kuwa je, huyu ni mtu mwema au ni aina gani, kwa sababu tumemkuta ni mzima. Lengo la mazungumzo sasa ni kuenda kumpeleka katika kituo cha polisi kule ili aweze labda kusafirishwa kwenda alikotoka. Uwepo wa mzee huyu katika mazingira haya kunamfanya askofu wa eneo hili kutilia shaka kuwa huenda ni namna ya mipango ya kishirikina dhidi yake. Hapa ndio helikopta yetu kwa kitaifa. Sasa tuna huduma za ulinzi na usalama. Sasa huku ni eneo ambalo tumeitenga maalum kwa ajili ya wageni wanatoka nje ya nchi na humu ndani ya nchi, lakini ambao ni VIP. Sasa huwa tumepoweka wakifu kwa ajili ya ibada tu na kwa ajili ya makazi ya wageni. Sasa mhudumu wetu ambaye anafanya kazi ya kuja kuangalia na kuangalia usalama, kawaida lazima jioni afunge na asubuhi aje kufungua kuangalia. Kwa hiyo kuja kwa asubuhi kuangalia usalama na akafungua, anashangaa anamkuta mzee yupo ndani anazunguka. Basi akaja kuniita akasema, askofu, kuna shida huku. Kuna mtu ambaye yuko kule kwa wageni, hatujui amepita wapi. Swali langu la kwanza, ulifunga jana? Asema ndio nilifunga. Una uhakika? Ndio, kwa sababu asubuhi nimefungua
Basi ndio nikaja sasa, naanza kumhoji mzee, anatoa maelezo ambayo kwa kweli kama vile amechanganyikiwa, lakini hoja ambayo inanipa maswali magumu ni kwamba amepitia wapi, kwa sababu hapa tumezungushia fence na ni fence ya kizamani kabisa, ile ambayo chini imemiminiwa concrete. Amepitia wapi? Sasa nikasema hapa, huyu nikimuitia waumini hapa, imani za shirikina zitaanza hapa sasa hivi. Watu wataanza kutangaza kwamba tumemchawi mchawi. Na kama mnajua mambo ya kiimani yana nguvu sana, watu wengine wataacha kujizuia, wataanza kumpiga. Ndio nikasema hapana, wewe tunimuite mwenyekiti wa mtaa aje tusaidiane kuangalia pia tunafanyaje kiitifaki, hasa kuzingatia pia kwamba ni binadamu anapumua. Shukrani kwa Mungu kwamba anapumua. Angekuwa amekufa, ilikuwa ni habari nyingine mbaya. Nikaona basi ni vizuri pia niwaite ninyi tusaidie, hasa kwa lengo la kusaidia kutangaza kama kuna mtu ambaye amepotelewa na mzazi wake, basi ajue kwamba mzazi wake amekotwa hapa, na ninachoweza kufanya ni kumpeleka tu polisi, kwa sababu ndio sehemu yetu ya usalama wa raia na mali zao. Lakini upande mwingine wa pili, kama mlivyoweza pale mwanzo, mimi msaidia kumsaidia hata kabla mtafika, kama kweli kwa mazingira alionayo na mazungumzo niliyosikia yanaonyesha kabisa dalili za kishirikina, basi ayaache, amrudie Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri ni mwezi wetu wa toba, kwa Wakristo ni mwezi wa toba, kwa Waislamu ni mwezi wa toba. Tumwambie Bwana Mungu akusamehe. Mzee anakataa. Sasa siwezi kumlazimisha kukubali kitu ambacho nafsi yake haijaridhika. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Askofu Mbagata anakiri kuwa tangu kusimikwa kwake kuwa askofu wa 3 wa kanisa hili hapa nchini Tanzania amekuwa akishuhudia na kuona visa na mikasa vinavyotokea mahali hapa, lakini msimamo wake ni kuwa atapambana navyo mpaka dakika ya mwisho. Sina kumbukumbu za nyuma, lakini niseme tangu nimewekwa wakfu kwa askofu, huyu ni wa kwanza. Tumeweka walinzi, kuna yeye anakujaga usiku, lakini labda ni vibaka au nini, katika mazingira ya namna hiyo ya kishirikina. Mlinzi anakuambia kuna mtu tumemfukuza, alikuwa miguu peku, mwingine alikuwa yuko uchi. Okay, huwa sijali lakini kwa kweli huyu atakuwa ni wa kwanza kwetu hapa sasa kufika na kunasa. Sasa tushangaza kwamba amenasa kwenye eneo ambalo wamefungwa. Kwa mjibu wa maelezo niliyomhoji mwanzoni, anasema alikuwa kwenye shamba. Sasa zile anasema kuna nyaya aliziona. Sasa mwenzake akamwambia bora kakae hapo, subiri wakutoe. Sasa anashindwa kueleza alikuwa kwenye usafiri gani, alikuwa atembea kwa miguu, alikuwa angani, anasema nyaya tu, na mwenzio kamsukumia akamwambia nenda hapo. Ndio kaja sasa kafika hapa, anasubiria msaada, hajui atokee wapi. Mara kadhaa nimewahi kushambuliwa na nyuki ofisini kwangu, na yule nyuki walikuwa ni wajabu kabisa, walikuwa wamgusi mtu yote zaidi yangu tu, kwa sababu kwa lazunguka tu hapo, mtu yote akipita salama, nikitoka tu mimi tayari. Hilo ni moja, lakini nimekopa vitu vingine, naokota vitu vya matunguli humo ndani. Ndio wao wanaamua kufanya usafi wa mazingira wa nguvu kabisa, kwa sababu ya kuepusha vitu vya namna hiyo. Lakini ninachoamini, Mungu wangu ni mkuu. Kwa nafasi leo niweka kwa askofu wa kanisa hili, kwa mambo ambayo nimeyafanya, nitaendelea, sio kupitia vitu vya kishirikina. Na sio hilo tu, kwa mfano kuna siku moja tuliingia ofisini, tukakuta harufu ya pilau, na mpaka nikago, huyu binti ni mhudumu lakini pia ndio PS wangu. Kama unakuja kulia chakula huko ndani, jana kulikuwa na sherehe wapi? Tafuta na wewe hiyo pilau, hakuna. Tukaamua kutoa vitu vyote ofisini, safisha ile pilau haishi. Basi tukaanza kufanya maombi, tukaomba. Kesho yake asubuhi ile pilau tunaikuta sasa bakuli mbele ya ofisi, imechanganywa na vitu vya ajabu. Sasa mimi kama nilivyosema, sipendi kukuza vitu vya kishirikina. Mimi nataka kumkuza Mungu na kumwamini Mungu zaidi, kwamba ustawi wetu haupo katika ushirikina, upo kwa Mungu, na hakuna anayeshinda nguvu za Mungu. Kwa hiyo hata wafanyeje hawezi kunishinda. Huruma, busara na usamaria wema wa askofu huyu ukamchukua mzee huyu hadi kituo cha polisi kati hapa mjini Tabora, ambapo baadaye jeshi la polisi lilielekeza mzee huyu kupelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kiafya, huku juhudi za kuwapata ndugu zake zikiwa zinaendelea, ambapo kwa maelezo yake mwenyewe alisema Mungu amemjalia watoto 6, hivyo popote pale wasikiapo taarifa hii wafike kituo cha polisi kati Tabora kwa taarifa zaidi. Karibu Tabora, karibu Toronto.